Anganya wananchi. Ya mwisho. Nilimsikia akisema tukiwa Elbagon hati hiyo kuangusha BBI na thank God ilianguka imenyima Nakuru 5 constituencies. Nimwambie hivi. Mheshimiwa Lee Kenyajui, wacha uongo. You are lying. Now if you're not lying, then you're very ignorant. Now if you're very ignorant, dawa ya hiyo, soma katiba, soma sheria, ama usomewe. Under Article 89 inasema, IEBC has the mandate ya kureview boundaries. Every 8 to 12 years, miaka 8 mpaka miaka 12. So if Nakuru tumeongezeka, na kazi yao ni kureview boundaries, then we would get the 5 extra constituencies without BBI. Kwa hivyo, wacha utapeli. So wajinga wameisha Kenya, peleka siasa zako za upuzi na huko, Nakuru County we shall not tolerate. Kwa hivyo nikimaliza, niseme asanti sana, mumeona Mheshimiwa Osoro, alisema alikuwa street boy at the beginning of his life. Mumeona waheshimiwa hapa wameongea na wamewapatia example ya where they have come from. That is why tuko hapa kama Hustler Nation. Na nyinyi wote wenye mko hapa, this is the Hustler Nation Foundation. Yetu sio ile ya billionaires. Na mheshimiwa deputy president akiongea, I'm sure atatuambia, under that vision of bottom-up economic model, atatusaidia vipi kwa sababu nimemusikia akisema tutapata pesa every constituency ya kuwainua nyinyi mama mboga, nyinyi watu wa matatu sekta, nyinyi watu wa boda boda, nyinyi hairdressers, nyinyi wale wa kushona viazi. All of you in this room will be taken care of. Na nikikaa chini niseme, alisema the political conversation in this republic will change. Ime change ama haija change. Sasa nani wako kwa meza wanaongelea haya maneno? Sili nyinyi hustlers. So without any further ado, bila kuachokesha, simameni tu kwenye muko, pole pole tu kila mtu asimame. Kwanza Loiskimu karibie hapa, we sing me and you and mheshimiwa deputy president one song before waingie, kwa sababu najua ni yeye mnimegojea kusikia akiongea. Haya makofi ya juu kidogo. Neto ineyo hota nioyo. Nyonia inawoko ogwa ogwa ogwa. Otani. Otani. Neto ateto maita. Naritarere. Otani. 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 Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. Baba na dena neti. Deri reyo otaga. Tamaki. Rere. Tima ain't it? That night,